Nishapata idea, niko na namba za Waingo, ule mganga hatari kutoka Coast. Sasa niangalie, nishakumbuka. Huma amenibia kiatu, leo lazima atazi. Yani ananibia kiatu na nimenunua leo asubuhi. Acha nipigie Waingo mimi. Hello. Ni Waingo. Akiuzi amenibia kiatu leo. Nimenunua leo asubuhi, maji za 5 sizoshanibia tena. Adila da ulipatia last week ya ule mtu alikuwa amenipia chakula kwa tiko. Oh, sasa niweke kwa maji ni nifanye duka kawaida tuseme. Oh, ngoja lazima watajua tu huko ni kwingine. Na hiyo down nimeka wapi mimi? Semani sababu moja mpaka mbili tutakuwa zimerudi moja mbili alafu nifanye tu hivi zimerudi finally hadi na promotion niko nimekaa sana bila soft ndio hizi huda tena kwa nini mheshimu ndio tena pigie mwambie asante.